So before tumalize, umesema if you don't find someone who's befitting you, sindo? Sawa, niko na sister mwenye ni thick pia na ni light skin. So usipopata, nitafute sawa. Shajwa hiyo, shajwa. Sawa. Sawa. Sisi pia tuko too thick kote. But then mimi ni dark but I have a light skin. Light skin. Kujitokea. Unani bribe. Corruption. But mimi naona ukikosa. Ukikosa pia mimi ni mthick as you can see. Tuneza. It's about that. Yeah, thanks again meeting you. Pleasure. So it was nice talking to you.